Mimi mna wamama ambao wako hapa wajane. Wajane sio kwamba wao ni wajane tu, wajane wana watoto na watoto wengine ni nyinyi hapo vijana. Mimi Wasara ni mjane. Sawa na nina watoto lakini sio hao. Watoto wengine ni nyinyi hapo. Yaani mimi tayari nimekuja Kongo kupata watoto, kupata wadada. Kuna dada zangu kwa ambao ni wajane, kuna wadogo zangu na kuna watoto wangu ambao vijana wakubwa na vijana wadogo. Nyinyi wote ni watoto wangu kama nilivyosema jana. Watu ambao walikuwa wananitesa, wananinyanyasa. Akaja kunieka kwenye mume wa tatu ambaye Mungu alinionjesha tu raha. Akanipa alafu akamchukua. Ina maana kwanza ningekata tamaa tena ya maisha. Nisingetaka kuzaa, nisingetaka kuolewa, ningesema bora Mungu na mimi unichukue. Kwa sababu umenipa mtu ambaye amenifariji, amenifanya nijisikie mimi ni mwanamke ninayestahili kuolewa. Hapo hapo kwa hiyo mwanaume akanipa ulemavu, nikapata ajali mguu kakatika, nikabaki na mguu mmoja. Lakini bado mwanaume hakunikimbia, ndo kwanza akazidisha mapenzi, akazidisha huduma nzuri na kunifariji kiasi nilikuwa sioni kama nina mguu mmoja. Lakini kwa sababu ya upendo wake, huruma na ni mwanaume, na mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani awe na mwanaume wa namna hiyo. Na hiyo yote inasababisha labda mtu hana maisha mazuri, hana msaada, hana vitu fulani na vitu fulani, anaamua kufanya uhuni ili kukidhi mahitaji yake. Na nafikiri hilo sio swala la Tanzania tu. Hata hapa wako baadhi ya watu ambao wanatumia miili yao ili kujiingizia kipato. Lakini hiyo sio njia sahihi. Na kwa sababu mimi sijapitia njia hizo, ndio maana nimekuja kusema na nyinyi. Kujiuza sio njia sahihi. Ndio inaweza ikasababisha maradhi ambayo tunayaogopa yashindwe kuondoka katika nchi zetu za Afrika. Kwa sababu wewe leo unaenda kutembea na mtu ambaye umjui kwa sababu tu una shida ya pesa. Ile inakusababishia ukapata maradhi kwa sababu atataka kukutumia anavyotaka yeye, sivyo unavyotaka wewe. Na mwisho wa siku unakatisha ndoto zako, unakuwa na magonjwa ambayo hakuna atakaye kusaidia. Kukupa ushauri, kukupa pesa ya kukufanya ununue madawa, kukupokea, kwa sababu bado ziko nchi zingine zinanyanyapaa watu ambao wameathirika. Wananyanyapaliwa vibaya kiasi kwamba wewe mpaka wewe unajisikia vibaya. Kwa hiyo ni msanii wa Stara Juma ambaye anatoka Tanzania. Yeye ni mwanabalozi wa ASOV barani Afrika. Na ana ujumbe ambao atotolea kwa vijana pamoja na wakina mama ambao ASOV inatoa huduma, inawatolea huduma katika sekta mbalimbali, na ana mashauri ya kuboresha hali ya vijana pamoja na hali ya wamama ama wanawake. Kwa hiyo hatutapoteza muda, tutamwalika yeye mgeni wetu wa heshima. Tuna mgeni tango jana ambaye ametutembelea hapa Uvira akitokea katika nchi jirani ya Tanzania. Naye si mwingine ni bibi wa Stara Juma ambaye mnamuona hapa, na yeye ni mwanabalozi wa ASOV barani Afrika. Sio mara ya kwanza anatembelea Kongo, hapa Uvira ndio ya mara kwanza, na anakuwa na ujumbe ambao unalenga kuboresha hali ya vijana na hali ya wanawake ama wakina mama, kwani wanakabiliwa na matatizo chungu mbovu na maisha kuwa duni. Ila yeye atawasikiliza, atawazungumzia, atakuwa na maswala ya kumuuliza, na mojawapo ya njia ni kusema aelewe ni kitu gani kinakuwa shida kwa vijana, kinakuwa shida kwa wanawake, ili akifanyie kazi na tupate wadhamini ambao wanaweza wakasaidia ASOV na ASOV imudu kwa mahitaji ya yale makundi mawili. Hatutapoteza muda tena, basi tutamwalika ili apate kuzungumza na awapatie njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidie kwa kujikwamua katika hii hali. Karibu Wasara. Sawa.
Habari za mchana. Nashukuru na imani wote ambao tulionana jana na wengine ambao tujaonana nao, wote mmekuja mkiwa wazima kabisa. Si ndio? Mko salama kabisa. Hebu semeni asove oye. Asove oye. Ya, hapo naamini kweli mko salama, lakini kama kidogo njaa zinauma Haya, kwa jina mimi naitwa Wastara Juma, ni muigizaji wa filamu kutoka Tanzania, natambulika Tanzania kama muigizaji wa filamu za Kitanzania. Na baadhi ya nchi za Afrika pia wananifahamu kupitia kazi yangu ya uigizaji. Katika maisha yangu nimepitia matukio mengi sana. Mtashangaa kwa nini leo Wastara amekuja Kongo kama balozi. Kuna vitu vichache nilizungumza jana, lakini sina budi kuna mengine ambayo nitarudia na kuna mengine maneno mengine yatakuwa mapya, lakini yote kwa yote ni kutaka kuwapa moyo, kuwapa ushauri, kuwapa ujasiri. Kwa sababu naamini kuna vijana, kuna wakina mama, kuna watoto ambao hauwezi kusema ni vijana, yani wako chini ya umri wa miaka 18. Maisha ambayo nimepitia mimi ndio alionifanya nifike hapa. Nikisema maisha, ninamaanisha katika wote mliokuwa hapa, nafikiri wengi wao wamepitia katika matatizo, misukosuko, wengine kufiwa na wazazi, wengine kutelekezwa, wengine kupata magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kufanya ukawa unaishi bila kuwa na amani, unaishi unasema siku yoyote mimi nitakufa. Lakini kama wanatokea watu au wanatokea mtu kama Wastara, anaweza kukupa moyo na unajiona kama binadamu mwingine wa kawaida. Mimi kwanza nimeolewa mdogo sana. Nafikiri nilikuwa na miaka 13. Ni umri mdogo sana. Nimezaa nikiwa na miaka 15. Sasa hivi nikisimama na mwanangu hapa tunafanana umri. Na mtoto wangu wa pili ana miaka 3, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 19, mtoto wangu wa tatu ana miaka 6. Kwa nini imefikia hatua hivyo? Naweza kusema kwanza kila mtoto ana baba yake. Kwa nini? Watu watajiuliza. Mwingine ataona bora afadhali nipigwe, niteseke, lakini niwe tu na mume huyo huyo mmoja. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilikikimbia. Nikasema ni bora kubaki salama kuliko kuingia katika matatizo kwa sababu niifurahishe jamii. Nikisema jamii, sisi wa Afrika tumekuwa na kile kitu kinaitwa aibu. Yaani mtu ukiwa unaolewa mara mbili mara tatu unasema aibu, yule mwanamke ameshindikana. Mwanamke muhuni, kwa nini anaolewa kila siku? Hapana. Sasa wewe kama unaolewa alafu kila siku wewe unapigwa, sifikiri kama umetoka nyumbani kwako au nyumbani kwa wazazi wako kwenda kwa mume kwa ajili ya kupigwa. Hapana. Umeenda kwa ajili ya kujenga familia. Ikiwa kila siku wewe ni mtu wa kupigwa, basi wewe kama wewe mwanamke una maamuzi, kwa sababu Mungu hajatuunganisha kuwa watu wawili kwa ajili ya kupigana, kwa ajili ya kudhalilishana. Ikifika hatua maisha yanakuwa hivyo, ni bora kuwa mwenyewe ili uweze kuangalia unasonga vipi na maisha, na inakuwa rahisi kupata msaada au mwingine kukusikiliza kwa sababu anajua wewe ni mtu ambaye unahitaji kusaidiwa. Ninawazungumzia wakina mama hapo. Unahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo ilifika hatua kwamba mimi naona bora nikae na mtu ambaye mwenye amani. Nimeolewa na mume wa kwanza, shida yake ilikuwa kuniharibia tu usichana wangu. Nikawa naishi naye kwa kunibaka. Sijui mnaelewa nikisema kubakwa. Yaani ni mume lakini anakubaka. Nimeolewa na mume wa pili, ameoa wake tisa. Mimi nikiwepo tu ni mke. Nilishindwa kuvumilia. Nikisema wake tisa, yani tunahesabu moja paka tisa. Lakini kama binti ambaye nilikuwa na ujasiri toka nikiwa mdogo, nilishindwa kuvumilia. Niliamua kutoka katika hayo mahusiano. Na mume wa tatu alikuwa marehemu Sajuki. Nafikiri wengi mnamjua. Fikiria sasa, Mungu amenitoa kwenye mume wa kwanza, akanitoa kwenye mume wa pili. Hao wote ni watu ambao walikuwa wananitesa, wananinyanyasa. Akaja kunieka kwenye mume wa tatu ambaye Mungu alinionjesha tu raha. Akanipa alafu akamchukua. Ina maana kwanza ningekata tamaa tena ya maisha. Nisingetaka kuzaa, nisingetaka kuolewa. Ningesema bora Mungu na mimi unichukue. Kwa sababu umenipa mtu ambaye amenifariji, amenifanya nijisikie mimi ni mwanamke ninayestahili kuolewa. Hapo hapo kwa hiyo mwanaume akanipa ulemavu, nikapata ajali, mguu kakatika, nikabaki na mguu mmoja. Lakini bado mwanaume hakunikimbia, ndo kwanza akazidisha mapenzi, akazidisha huduma nzuri na kunifariji kiasi nilikuwa sioni kama nina mguu mmoja. Lakini kwa sababu ya upendo wake, huruma, na ni mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani awe na mwanaume wa namna hiyo.
lakini Mungu yeye alimpenda zaidi. Haikuchukua muda mrefu katika maisha yetu ya ndoa akafariki na akaniacha mimi nikiwa hapo na watoto watatu. Lakini vipi wastara niliweza kusimama ikiwa ni mjane, sina mume, nina mguu mbovu, nina watoto, baba yangu kafariki, mama yangu kafariki na bado ni binti mdogo, nahitaji kuwa na maisha mazuri, nahitaji kutafuta. Lakini ili nifanye nikae chini nifikirie kwa nini Mungu ananipitisha katika haya majaribu? Kwa nini nimekosa nini? Au mimi nililazimisha kuja duniani? Lakini mwisho wa siku unaambiwa ukiamini kwamba Mungu yupo basi hakuna kinachoshindikana. Imani yangu ndio inanifanya mimi niendelee kusimama paka hapa nilipo. Na nimeweza kupambana na vitu vingi sana. Nikisema kama ingelikuwa hakuna Mungu saizi ningekuwa marehemu. Kwa sababu niliposimama hapa nimepata ajali zaidi ya 9. Lakini kilichofanikiwa kuondoka katika mwili wangu ni mguu tu peke yake, lakini ajali zaidi ya 9. Tayari nimeshavunjika miguu yote, mikono na kila kitu yani. Nikizungumza maisha nimepitia magumu, ni maisha ya shida. Lakini Mungu bado alinisimamisha. Na sikuona sababu kwa nini Mungu mimi amenipigania mpaka nimefika hapa mzima. Kichwa changu kinafanya kazi. Ninatambua nini maana matatizo. Ninatambua nini maana ya mtoto. Ninatambua nini maana ya mama. Kwa nini mimi nikae tu nyumbani au nifanye tu shughuli zangu za sanaa? Nisipite kuongea na watu wengine. Nisipite kuwapa elimu watu wengine. Nisipite kuwapa yale ambayo mimi nimeyapitia, lakini paka leo bado nimesimama imara. Na nimesimama imara nikiwa peke yangu. Ninasema tena nikiwa peke yangu. Yaani nafikiri mimi mwenyewe na najipa jibu mimi mwenyewe kwamba nini nifanye ili niweze kuendelea na maisha? Nifanye kazi gani ili niweze kupata pesa? Nifanye nini ili watoto wangu wasome? Ni mimi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto na hiyo pia naweza kusema najisifu kwa kuweza kusimama na akilio na Mungu kunisimamia. Kwa sababu naamini uaga mnasikia hata nyinyi kashfa mbalimbali, maneno mbalimbali, wasanii wa Tanzania wahuni, wasanii wa Tanzania kuna hiki, kuna kile. Na hiyo yote inasababisha labda mtu hana maisha mazuri, hana msaada, hana vitu fulani na vitu fulani anaamua kufanya uhuni ili kukidhi mahitaji yake. Na nafikiri hilo sio swala la Tanzania tu. Hata hapa wako baadhi ya watu ambao wanatumia miili yao ili kujiingizia kipato. Lakini hiyo sio njia sahihi. Na kwa sababu mimi sijapitia njia hizo, ndo maana nimekuja kusema na nyinyi. Kujiuza sio njia sahihi. Ndio inaweza ikasababisha maradhi ambayo tunayaogopa yashindwe kuondoka katika nchi zetu za Afrika. Kwa sababu wewe leo unaenda kutembea na mtu ambaye umjui kwa sababu tu una shida ya pesa. Ile inakusababishia ukapata maradhi kwa sababu atataka kukutumia anavyotaka yeye, sivyo unavyotaka wewe. Na mwisho wa siku unakatisha ndoto zako, unakuwa na magonjwa ambayo hakuna atakaye kusaidia. Kukupa ushauri, kukupa pesa ya kukufanya ununue madawa, kukupokea, kwa sababu bado ziko nchi zingine zinanyanyapaa watu ambao wameathirika. Wananyanyapaliwa vibaya kiasi kwamba wewe mpaka wewe unajisikia vibaya. Kwa hiyo kwanza niseme uhuni au kutegemea mwanaume ili uweze kuendesha maisha yako mtoto wa kike sio njia sahihi. Sio njia sahihi kabisa. Kwa hiyo njia sahihi ni kama ile ambayo mnaifanya sasa hivi hapa, kujishughulisha na biashara, kushona na kukubali kupokea ushauri. Ushauri mbalimbali ambao mtu anasimama leo anakuambia dada ili ufike mbali fanya hivi. Kijana ili ufike mbali fanya hivi. Kwa hiyo wakina mama nafikiri njia sahihi kwa upande wetu ni kujihangaisha. Bila kujihangaisha nisingekuwa wastara. Na bila kujihangaisha hata hii nafasi ya ubalozi nisingeitaka. Kwa nini nimetaka nafasi ya ubalozi? Kwa sababu nimejiona, nimepigana sana. Nani atanisikia? Watu wote wanaishi kuniona kwenye TV, nimecheza filamu basi. Lakini nani atanisikia kama mimi nimepitia magumu? Na nimepambana na maisha paka kufika hapa. Hakuna. Kwa hiyo ili niweze kuwafikia watu ni kutaka nafasi kama hizi za ubalozi. Utaweza kuzungumza na watu ambao wamepitia matatizo kama nyinyi. Na imani wako walopitia matatizo na wako wengine hawataki yale matatizo tena yawakute. Na wengine bado hawajapitia matatizo kupita kiasi lakini wanataka kujifunza nini maana ya maisha. Kwanza kitu cha kwanza katika maisha ni kujiamini.
Ndio maana leo mnaniona wasara nimesimama hapa kusema na nyinyi kwamba kila aliyopo duniani ana haki kama mwingine. Watu ambao waliona nilikaa mbele ya TV kumuombea mume wangu pesa aende akatibiwe nchini India ni kitu ambacho msanii wa kawaida hawezi na hakuna leo kufanya zaidi ya kwangu peke yangu Tanzania nzima au unaweza kusema Afrika nzima. Je, ningekuwa sijiamini singeweza kufanya kile kitu. Ni aibu kwa msanii kwenda kukaa kwenye TV, jamani nchi nzima naomba mnisaidie. Mume wangu ana hali mbaya na ndani sina hata shilingi 100. Naomba mnisaidie nipate pesa nimpeleke India. Kitu ambacho hakuna anayeweza. Lakini kwa kujiamini kwangu na ujasiri wangu niliweza kufanya hicho kitu na nilifanikiwa. Kwa hiyo fikiria kwa nini nilifanikiwa? Wewe kwa nini usifanikiwe? Ina maana kuna urahisi sana wa kufanikiwa pindi utakapojiamini. Kujiamini ni kusema yanayokusibu. Kuwa muwazi. Iwe mtu amekukosea, iwe unahitaji msaada wake, iwe unahitaji chochote ambacho unahisi kwamba nikisema basi kitakuwa kina utatuzi. Ni vizuri kuongea. Ni vizuri wote mliopo hapa vijana pamoja na kina mama muwe na kitu kinaitwa ujasiri. Ujasiri unaweza kuwavusha hapa mlikofika kwa sababu unaamini kuna wengine wanakatishwa tamaa. Kuna wengine hata majumbani kwao wanatengwa, anasema ah wewe bwana wewe kwa sababu una magonjwa fulani. Wewe kwa sababu una baba wala mama, mimi siwezi kusikiliza. Inafika hatua kuna watu wanawaambia hata watoto, wewe usiniambie mimi shida zako, nenda kafukue mama yako alipokuwa kabulini huko. Wapo watu wanatukana, mimi tu si hilo nimeshalipata. Naamini na kuna wengine. Sasa kwa nini basi utukanwe? Kwa nini unyanyaswe? Ni kitu ambacho hakiwezekani kama unajiamini. Kwa sababu una uwezo wa kusema shida yako kwingine na kokote mtu akakusikiliza na akakusaidia na akakutoa katika mazingira magumu. Huo niseme tu kwa vijana ambao sasa hivi ndio kwanza wanakimbilia kwenye utafutaji, na maana vijana ambao wanaanzia miaka 18 mpaka 25 na 30 na kuendelea. Maisha ni kupigana sana na kupambana na kujiamini kama nilivyosema na kuwa mwaminifu. Nikisema mwaminifu anaweza kama amechaguliwa pa kiongozi wa ASOV mtoto wa kiume, lakini kafika tu labda kunahitajika kutolewa misaada ikaja kupitia wewe, lakini kwa sababu uaminifu zero ukajiona wewe ndio mwenye shida peke yako, ukabeba vyako katia mfukoni ukaacha wenzako wanaendelea kupata shida. Hapana, unaweza ukapata kazi kwa kabidhiwa majukumu, lakini kwa sababu hauna uaminifu lazima utaharibu tu. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha yenye amani na yenye kuweza kutimiza ndoto zako unatakiwa pia uwe mwaminifu. Tuko pamoja vijana kwa njia zote ambazo mnazopita. Kama nilivyosema jana, niko hapa kwa ajili ya kusikiliza matatizo yenu. Niko hapa kwa ajili ya kubeba matatizo yenu na sio kuyabeba tu, lengo ni kuyatatua ili muweze kufikia kule ambako sisi tunataka. Na naamini wengi wanahitaji kufanya kazi. Wengine wanahitaji kufanya biashara. Wengine wanahitaji huu mpira ambao wanacheza usishie hapa tu. Kuna wengine wapo ambao wanahitaji kuigiza. Mtajiuliza kwa nini balozi kaingia muigizaji. Kuna balozi muimbaji, kuna balozi muigizaji. Na mimi natamani nitoke na wasanii kutoka ASOV. So iwe wacheza mpira tu, natamani kutoka na kundi langu la uigizaji kutoka Kongo ambao ni wana ASOV. Kwa hiyo bado tuko pamoja katika kila aina ya idara na kila aina ya mapitio ambayo nyinyi mnapitia. Na vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 18 mpaka kushuka chini, naamini wote mnajitambua, mnanisikia, si ndio watoto wangu wazuri? Mnanisikia eh? Ninaposema uaminifu, hata nyinyi ambao mko katika umri mdogo, uaminifu unawahusu. Kwa sababu mimi nimeshawahi kusaidia watoto ambao nilikuwa nawaokota barabarani kwetu Tanzania, anakueleza kwamba mimi sina baba, sina mama, sipendi kusafisha magari, sipendi kuombaomba, nisaidie. Namwambia twende kwangu. Unafika kule maskini, kumbe sio mwaminifu. Unaacha milango wazi, anaiba kila kitu, anaondoka. Kwa sababu sio lengo lake labda kusaidiwa. Lengo lake yeye tu ni kwamba apate hela kila siku. Yaani anajikuta amezoea maisha ya kushika pesa. Kitu ambacho kinamfanya hata akitokea mtu ambaye anaweza kumsaidia kupata elimu, kupata maisha bora, anayakimbia. Kwa hiyo msikubali kuona maisha wanaishi vijana wenzenu na nyinyi mkayatamani yale. Mko hapa kwa sababu mnajua kwa nini mko hapa.
Kwa nini mko Asov? Ni kwa sababu mnahitaji msaada. Na msaada ambao mnahitaji wa kwanza mkubwa ambao utawasaidia hata mbele huko ni elimu. Unaposoma na kuamini kwamba unahitaji kusoma utafika sehemu nzuri. Tujapokuwa maisha yote sio kwamba unahitaji elimu. Lakini elimu pia inaweza kusaidia. Ikakufanya hata ujue kuandika jina lako. Ikakufanya ujue unaambiwa hapa hii njia uruhusiwi kupita. Kwa hiyo usipite kwa sababu kidogo unajua kilichoandikwa. Lakini unaweza kwa hata kusoma ujui, imeambiwa hii njia usipite wewe ndio kwanza unaingia unaenda kukutana na moto. Kwa hiyo ni vizuri pia kupitia katika elimu ambayo itawasaidia nyinyi wenyewe baadaye. Na kingine kama nilichokisema uaminifu. Kitu kingine msikate tamaa, muamini mnao mama ambao wako hapa wajane. Wajane sio kwamba wao ni wajane tu, wajane wana watoto na watoto wengine ni nyinyi hapo vijana. Mimi wa Sara ni mjane. Sawa na nina watoto lakini sio hao, watoto wengine ni nyinyi hapo. Yaani mimi tayari nimekuja Kongo kupata watoto, kupata wadada. Kuna dada zangu kwa ambao ni wajane, kuna wadogo zangu na kuna watoto wangu ambao vijana wakubwa na vijana wadogo. Ninyi wote ni watoto wangu kama nilivyosema jana. Kwa hiyo ukishaamini kwamba kuna mama nina tatizo lolote, yuko mama nitamfikishia tatizo langu ataweza kunisaidia. Basi ni bora kusema kuliko kukaa nalo moyoni, mwisho wa siku ukaanza kufanya vitu vibaya ambavyo havistahiki. Kama jana nilisema kuingia kwenye madawa ya kulevya, kuingia kwenye uasherati, kuingia kwenye vitu wizi, vitu ambavyo havistahiki. Kwa sababu hakuna mtu atakaye kusaidia kijua wewe mwizi. Hakuna na unaendelea kuishi na una amani kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ujiamini. Hakuna kitu ambacho Mungu amekiweka kikakosa ufumbuzi wake. Kila tatizo lina ufumbuzi wake. Kikubwa tu ni kuwa na imani kwamba mimi hapa nilipofika ni mwanadamu wa kawaida, natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya kile na natakiwa nijiamini katika maisha yangu ili niweze kufanikiwa. Mnanielewa watu wazuri? Ehe. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ya muhimu kwenu. Kwa sababu mimi kama mzazi sitapenda kuona katika Asov kuna vijana ambao wameharibikiwa. Itaniumiza sana kiukweli. Kwa sababu hata mimi nitajiona pia ni mjinga, sistahiki kuwa mama. Kwa hiyo na uhakika nipo kwa ajili ya kuwapigania, nitapigana kwa kweli. Kwa kuhakikisha nyinyi watoto mnakaa sehemu nzuri na kuhakikisha kila mwenye ndoto yake tunajitahidi kuitimiza. Sio kwamba wote zitatimizwa ndoto zenu kwa siku moja, hapana. Lakini tutazitimiza. Na nikiwemo mimi wa Stara nitazitimiza, zile ambazo nahisi zinawezekana kutimizwa tutazitimiza. Kwa hiyo tuwe pamoja katika kila jambo, tushirikiane, tusikilizane na msiwe mnapewa maneno unayaacha popo unaondoka wewe kama wewe, hapana. Kila unapoelezwa jambo jaribu kubeba na kukaa nyumbani ufikirie. Kwa nini yule mtu ana smile na amepitia matatizo? Kumbe ya kwangu madogo. Kumbe mimi naweza kusimama mbele za watu nikajivuna bado kwamba niko happy. Yaani mimi mnajaribu kufikiria kwanza mawazo, kwa sababu watu binadamu tunapitishana matatizo. Lakini kinachokufanya usimame ni kujiamini na kuweka wazi matatizo yako. Aje?